Na mtazamaji hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Meresha Witi. Karibu. Na tuanze na huko Kabras West kwenye uchaguzi mdogo. Shughuli za kuhesabu kura zinaendelea katika maeneo mbalimbali ambako chaguzi ndogo zimefanyika leo hii. Tayari vituo vya kupiga kura vimefungwa mwendo wa saa 11 jioni baada ya kufunguliwa saa 12 asubuhi. Huko Kakamega, mtu mmoja anazuiliwa baada ya kukamatwa kwenye kituo cha kupiga kura cha Imbiakalo kwa kushukiwa kutatiza shughuli za kupiga kura. Polisi waliokuwa wakishika doria walilazimika kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea katika wadi hiyo ya West Kabras. Aidha, wapiga kura wamelalamikia kufeli kwa mashini za kupiga kura. Kiti cha West Kabras kimevutia wagombea 6 huku wapiga kura takriban 11,000 wakiwa wamesajiliwa. Kiti hicho kiliachwa wazi na David Ndakwa ambaye kwa sasa ni mbunge Malava. Sasa tuungane na mwanahabari wetu Bramwell Bwire atufahamishe hali ilivyo katika eneo hile. Bramwell Bwire, kufikia sasa hali ipoje katika shughuli nzima kuhesabu kura hizo? Shukran sana Sam, jinsi ulivyosema ni kweli kwamba sasa hivi tupo katika shule ya upili ya wavulana ya Malava. Hapa ni Kakamega na hili ni eneo bunge la Malava. Kituo hiki ndicho kitakuwa na jukumu la kujumlisha kura ambazo zote zimepigwa katika vituo 25 katika wadi ya na jinsi ninavyokueleza sasa ni kwamba hapa kuna baadhi ya maiti kutoka watu tofauti kutoka vyama tofauti wameishafika hapa wakisubiri tu matokeo kuweza kutoka katika kule nyanjani. Na sasa nikueleze kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yameweza kutukia kabla ya kufika katika eneo hili la kuweza kujumlisha kura. Shughuli hii ilianza mwendo wa saa 12, ikawa ni shughuli ambayo imekumbwa na baadhi ya changamoto sihaba, huko vijana wahuni waliobeba mipini wakionekana katika vituo tofauti vya kuweza tu kuvuruga lile shughuli. Lakini cha msingi ni kwamba idadi ya maafisa wa polisi waliokuwepo katika eneo hili imekuwa ni idadi ya juu sana, na wameweza kudhibiti viwango vyovyote vile vya nidhamu na utovu wa usalama ambavyo vimeweza kuripotiwa katika baadhi ya vituo. Kitu ambacho nazungumzia sana ni kama kituo kama pale Mayuge, kituo kama Imbiakalo, ambako mtu mmoja kweli jinsi nilivyosema ameisha kamatwa na maafisa wa usalama wakati ambapo alikuwa akivuruga zoezi lile. Alikuwa pale akichukua, mwenyewe anavyosema ni kwamba alikuwa anachukua video za baadhi ya watu waliokuwa wanasema kwamba walikuwa wanahonga wapiga kura kwa pesa ili kuingia ndani. Nikueleza kwamba zoezi hili limekumbwa na changamoto sihaba tokea kwa madai ya wahuni kuweza kuwapiga wapiga kura waliokuwa wamefika pale kuweza kuwajibikia zoezi lao la kidemokrasia, hadi kwa wale wapinzani haswa wa chama cha DCP kuweza kulalama kwamba chama cha UDA na mgombea wake wamekuwa wakisonga katika kituo kimoja hadi kingine wakiweza kutoa pesa ili kuweza kuwashurutisha ama kuweza kuwashawishi wagombea tofauti kuweza kumpigia yule mgombea wa chama cha UDA. Lakini cha msingi ni kwamba hadi sasa hakuna cha mno kisa chote ambacho kimeweza kuripotiwa cha kuweza kuleta tashwishi ama kuleta taharuki. Tunalinganisha kura hizi na zile kura ambazo zilikuwa hapa za kuweza kumchagua mgombea wa ubunge ambaye hatimaye David Athman Ndakwa alibuka kuwa mshindi, ukimlinganisha na mwenzake Seth Panyako alikuwa wa chama cha DAP Kenya. Hii leo unazungumzia wagombea 6 wote wakitafuta nafasi moja ya dimu ya kuweza kumrithi David Ndakwa ambaye amehudumu kule West Kabras kama mwakilishi wadi kwa hatamu 2. Muhula wake wa pili ndio huu ambao hawajautamatisha, anautamatisha kama mbunge wa eneo bunge hili la Malava. Lakini nikueleze kwamba hadi sasa hatujashuhudia wagombea wa viti vyovyote wakiweza kufika katika shule hii ya upili ya Malava. Bado wapo nyanjani katika vituo 25 vilivyotuka majukumu ya kuhakikisha kwamba kura zinazotoka mashinani zitakuwa zinafanyiwa kujumulishwa hapa na kutoa idadi madhubuti ambayo itakuwa inatoa taswira na kuweza kumtaja yule ambaye atakuwa anarithi nafasi ya David Ndakwa ambaye sasa ni mbunge kule Kabras Magharibi. Lakini tutasubiri hapa kuweza kushuhudia. Kutokea asubuhi na alama zote zilikuwa zikimwelekezea yule aliyekuwa seneta na naibu kinara wa chama cha DCP Cleophas Malala. Hatujazungumza naye kutokea asubuhi, amekuwa akitukwepa, sehemu zake haziendi. Lakini najua ikifikia muda wote kutokea sasa, najua labda atakuwa anafika hapa, na akifika hapa basi tutakuwa tunamrushia yale maswali yote
ambaye amekuwa akielekezwa kwamba yeye ndio muhuni nambari moja, yeye ndiye amekuwa akitembea na wahuni. Hilo hatuwezi kulithibitisha, atasema tu yeye mwenyewe, atajitetea kwa kinywa chake, lakini cha msingi kwamba kura hizi tunaweza kuzipa 70-80 ya kuweza kuandaliwa kwa njia ya amani, njia ambayo ni ya kuweza kuhakikisha kwamba mgombea ama yule mkazi wa West Kabras anapewa fursa ya kidemokrasia kuweza kumchagua yule atakayemwakilisha kwa takriban mwaka mmoja unusu hivi kabla ya kuenda katika uchaguzi ambao utakuwa unatoa fursa vile vile kwa wale wakazi kuweza kupata nafasi nyingine ya kumchagua yule mwakilishi wadi atakayehudumu kutoka mwaka 2027 hadi pale mbeleni. Lakini toka hapa tumekita kambi katika shule ya upili ya vulana ya Malava hapa kuhakikisha kwamba kila tukio, kila idadi itakavyokuwa inaingia hapa, bila shaka tutakuwa tunamtaarifu mtazamaji wetu popote aliko, kokote aliko. Tokea hapa kwako Amani pale studioni.